Sauti Moja East Africa wakishikiana Joyland Media wanakuletea filamu ya kusimua yenye ucheshi, usaliti, majuto na yenye kufurahisha watu wote. Kumbuka kwamba ni waigizaji kutoka sehemu za Kulia Magharibi na Kulia Mashariki. Kutana na Joseph Sibora. Kusumbuana, kugombana, kutibuana, kusiju kufanyana nini na vitu vingine. Ravlini Saumu. Ati nini? Rosie Gati. Kwenda uko mbwa wewe, tena mbwa koko. Unataka kumula kuku na vifaranga wake. John Makuri. Naomba kwanza nisikilize vizuri rafiki yangu. Yaani kwa hili naona tukitibuana kabisa, mimi na tutaelewana. Ladi ya moyo. Ladi ya moyo. Sehemu ya kwanza. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu kwa 07 01 93 99 73 ama 07 82 60 82 58. Radio Moyo. Radio Moyo.